Mtoto, mambo. Baba. Unaitwa nani? Abigail Magi. Ati Abigail nani? Magi. Ebu angalia hapa mbele ukiongea tukone vizuri. Unasoma wapi? St. Anthony. Uko class? To. Ah, ebu semu kweli. Kweli. Uko class tu kweli kweli ya Mungu. Niulize teacher. Iko? P1 Junior Lion. Uko P1 Junior Lion. Ayalafu, mbona ujaenda shule? Sibat. Teacher yetu alisema usikuje tena. Sasa wewe umewacha shule. Kosama. Ni ngumu. Sibui. Kugani shida. Mbona subui kuoga ni shida? Sibati. Kuoga ni maji baridi. Si kuoga ni maji baridi ndio maana kuoga ni shida. Sasa wewe unatakanga kuenda shule bila kuoga? Kuoga. Alafu nakula chai alafu naenda shule. Nasikia unakulanga ugali asubuhi, ni ukweli? Na mayai. Ugali asubuhi na mayai ndio unakunywa chai? Hiyo si ukiendanga shule unalala tu. Unarudi.